यारो मसीह वक्त के थी जिनकी इंतजार रह तकते तकते जिनकी करोड़ों ही मर गए। Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Watazamaji wapendwa, karibuni katika studio yetu. Studio ambayo tutawaelimisha kutokana na maisha matakatifu ya mwanzilishi wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wa salam. Zaidi ya miaka 1400 ambayo imepita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremshwa kitabu chake cha mwisho, Qur'ani tukufu, kwa mtume wetu Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Aya za Qur'ani ambazo ziliteremshwa katika miaka ya 632, Mwenyezi Mungu alisema ya kuwa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa radhitu lakum al-islamu dina, ya kuwa leo nimewakamilisheni dini yenu, nimewatimizeni neema yangu na nimewaridhia islamu kuwa dini yenu. Naam, licha ya Qur'ani tukufu kushuka na tukawa na mbora wa manabii mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, licha ya hayo yote Waislamu walipotea, lakini Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam alitabiri ya kuwa katika karne zijazo, katika zama za mwisho, Mwenyezi Mungu atatuma yule ambaye atakuja kujadidisha dini, yule ambaye atakuja kurekebisha dini, yule ambaye ataleta watu ambao wamepotea katika dini ya mtume wetu Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni Islam. Mtu yule alikuwa ni Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam, mwanzilishi wa jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasalam. Alipofika, Mwenyezi Mungu alimfunulia ya kuwa walanuhiyannaka hayatan tayyibatan, ya kuwa mimi nitakujalia maisha matakatifu 80 haulan au kariba min dhalik, yani miaka ambayo inafikia miaka 80. Naam, katika studio ninao wageni wapendwa ambao ni mashehe kutoka Ahmadiyya Muslim Mission, wanajumuiya Waislamu wa Ahmadiyya hapa Kenya. Watatuelimisha kutoka maisha matakatifu ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam. Naam, upande wangu wa kulia ninaye Sheikh Abdalla Juma Hussein Saib, karibu katika studio yetu tafadhali. Asante sana. Na mgeni mpendwa mwingine anaitwa Muhammad Hashmi Adinan Saib. Tafadhali karibuni. Jazakallah. Naam. Kama vile mlivyosikia nikieleza watazamaji ya kuwa leo tutaangazia maisha matakatifu ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam. Na tunajua ya kuwa mti unaanza na nini? Na shina. Naam, Sheikh Said, je, unaweza kutueleza asili kamili ya ukoo wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam? Jazakallah ahsan jaza, ndugu mwelekezi. Karibu sana. Kutokana na bishara iliyotolewa na Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wasallam kwamba Masihi wa zama za mwisho atatokea katika asili ya Wairani au Waajemi. So kutokana na bishara hiyo hiyo, mababu za Hazrat Masihi Maud alayhi salatu wasalam walitokana na maeneo ya wa Irani au wa Ajemi, na babu mkuu alikuwa ni Barlas. So alitokana na ukoo wa Barlas waliokuwa wanaishi katika sehemu za Samarkand, siku hizi inaitwa Uzbekistan. Na hizo zilikuwa chini ya ufalme wa Ajemi, na watu waliokuwa wanaishi sehemu hizo pia walikuwa wa Ajemi. Sasa kwa sababu ambazo haziku mfafanuliwa zaidi, naam, mababu zake, mmoja wao ambaye alikuwa anaitwa Mirza Hadi Beg Sahib, akaja akahamia Barahindi. Naam. Na
karibu na kingo za mto Bias na pia mto Ravi na sehemu za kaskazini mwa taifa la India. Naam. Halafu Mirza Hadi Beg sahib alipokuja, tufahamu kwamba alikuwa ametokana na ukoo wa kifalme na alikuwa na uhusiano wa karibu zaidi wa kidamu na na mfalme Taimur. Sasa alipokuja ile heshima alikuwa ako nayo pamoja na watu wengine wa familia yake, ukoo wake na watu wengine pia, basi akapewa sehemu kubwa ya kutawala. Mm-hmm. Na wale wafalme wa Kimughlia waliokuwa wanatawala hapo. Na utawala huu ukapata heshima na ukawa mkubwa pia kwa panuka zaidi. Mm-hmm. Zama za Mirza Faiz Muhammad Sahib, ambaye pia yuko miongoni mwa mababu za Saidina Ahmad alayhi salatu wasallam. Na hizo zama zilikuwa ni zama za Farukh Sher, ambaye tena alikuwa ni wale wafalme wa Mughlia. Mm-hmm. Na akampa mchio fulani, yani Haftazari, na pia alikuwa na heshima na uruhusa ya kuwa na wanajeshi na maskari 1,700. Naam. Na hii ilikuwa heshima kubwa sana zama hizo. Naam. Na tena haikuwa heshima za kidunia tu za utawala. Inasimuliwa kwamba zama za Mirza Gul Muhammad Sahib, ambaye tena alikuwa miongoni mwa mababu za Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam. Zama hizo inasimuliwa kwamba katika mji wa Qadian ambao zamani ulikuwa unaitwa Islampur Kazi Maji. Islampur Kazi Maji. Kazi Maji. Na katika mji huu ilikuwa imejana watu watawa sana. No. Kiasi hiki kwamba hata wale wafanya kazi wa kawaida pia walikuwa wanaswali sala za sala tano za kawaida na pia sala za tahajudi. Mm-hmm. Na kulikuwa na idadi ya inakaribia watu 100 ambao miongoni mwao walikuwa watu watawa sana na wengine waliohifadhi Qur'ani tukufu. Na hivyo ukoo huu ulikuwa wa watu watukufu na ukoo ulioheshimika sana. Naam, kwa hivyo ukoo wa Mirza Sahib alayhi salatu wasalam walikuwa watakatifu wenye heshima kabisa kabisa. Naam, Sheikh Sahib, tumesikia kuhusu ukoo wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam. Najua alikuwa na mababu pia. Vipi mababu, kizingatia heshima ile ile ambayo Sheikh Sahib ametueleza? Tafadhali, karibu. Asante sana. Nitaongezea kwa upande hao mababu. Naam. Tayari kimetajiwa wawili au watatu. Naam. Na alikuwa Mirza Hadi Beg. Naam. Faiz Muhammad. Naam. Mirza Gul Muhammad na Mirza Ata Muhammad. Naam. Sasa tukumbuke kwamba kuna matukio yaliyotokea. Mm-hmm. Hapo Kadiani. Wakati huo ulikuwa kuna utawala wa Masingasinga. Mirza Gul Muhammad, baada ya kifo chake, mm-hmm, basi kulitokea tena uvamizi wa Masingasinga. Mm-hmm. Kwa hivyo hao ndio walikuwa wanatawala wakati huo. Naam. Na walimfanya kwamba huyu, hii ilikuwa tu ni baada tu ya Mirza Gul Muhammad kufariki. Naam. Mwaka 1800. Mm-hmm. Katika mwaka 1802, mm-hmm, na 1803, hapo sasa wavamizi wale Masingasinga, mm-hmm, waliwavamia kile kijiji cha Kadiani na familia Sayyidina Maslam ililazimika kuhama, mm-hmm, kwenda mahali panaitwa Begowal, sehemu ya Kaprotala. Mm-hmm. Na walienda kule kwa sababu kulikuwa kule na mtawala ambaye pia alikuwa na roho safi kiasi, mm-hmm, ambaye alikuwa anaitwa Raja Fateh Singh. Mm-hmm. Huyo bwana Raja Fateh Singh alitaka kumpatia Mirza Ata Muhammad sehemu ya vijiji viwili. Mm. Lakini Mirza Ata Muhammad, mm, sahibu yeye alikataa kuona ya kwamba itawaharibia ile hima yao na ujasiri wao, mm-hmm, wa kuweza kurudi tena Kadiani. Naam. Kwa hivyo, na ili wasipoteze mali za wazazi wao. Kwa hivyo katika alikaa kule sasa katika miaka 11. Naam. Akivumilia tu na shida na nini. Mm-hmm. Hatimaye alifariki mwaka 1814. Naam. Na mwanawe sasa ambaye ndiyo Mirza Ghulam Murtaza, yeye alichukua maiti yake na akaileta akaizika Kadiani. Naam. Katika maziara ya ama makaburi ya babu zao. Mm-hmm. Katika hali hii tunaona kwamba mwaka wa 1835 tayari huyu Ranjit Singh Ranjit Singh. Ranjit Singh. Yeye ndiyo alikuja
akatawala sasa vile vijiji vyote, ile jimbo la Kapanjabu akawa ameshika yeye. Mm-hmm. Na ule utawala wake ukawa ni wa kuchukua kila mahali za watu. Lakini alikuwa na nia safi pia. Aliwaachia familia ya Mirza Ghulam Murtaza kwamba vijiji vitano. Okay. Muda si muda serikali ya Uingereza ilivamia tena India kwa ujumla, na serikali ya Uingereza ikatwa kila kitu, kila mali zote za wale, hata za familia ya Sinama Islamu ilitwaliwa. Na walipa ridhaa tu ya rupia 700, yani chache sana, chache sana. Na baada ya hapo serikali ile ile ya Muingereza iliweza kumchukua huyu bwana Mirza Ghulam Murtaza kuwa chief wa maeneo yale, kwa sababu yeye naam ya uchifu, ya uchifu. Na alikuwa ni msaidizi wa karibu sana wa serikali ya Uingereza. Naam. Asante sana. Mashallah. Hii ilikuwa ni kuhusu mababu za Mirza Saib Masih Maud alayhi salatu wa salam. Naam. Vipi wazazi wake? Kwa maana lazima alikuwa na mama na baba pia, na maisha yake ya awali pia. Tafadhali Sheikh, unaweza tueleza kuhusu maisha yake ya awali na kuzaliwa kwake? Jazakallah ndugu mwelekezi. Naam, karibu. Swali muhimu sana pia. Tufahamu kwamba Hazrat Masih Maud alayhi salatu wa salam, upande wa baba tushajua kwamba Hazrat Mirza Ghulam Murtaza Sahib, mwanaye Hazrat Ata Muhammad Sahib, Mirza Ata Muhammad Sahib. Sasa alizaliwa mwaka 1791. Na pia kama tulivyoelezwa na Sheikh wetu mpendwa kwamba alikuwa amepitia mahame na tabu, na lakini zama za Hazrat Masih Maud alayhi salatu wa salam zilipowadia, Mungu kwa hikma zake aliwarudisha kwao. Na mwanzo walipokuwa wanateseka zaidi, lakini Hazrat Mirza Ghulam Murtaza Sahib alijaliwa uwezo wa kurudi. Na kwa katika tabia zake alikuwa mjasiri pia, mkarimu zaidi pia, mtu mwema. Lakini sehemu kubwa ya maisha yake alipitisha kufuatilia zile kesi za kutafuta vile vijiji na ule urithi wa mababu zake. Lakini alikuwa mtu mwema sana na pia mkarimu zaidi. Na inasimuliwa kwamba mamake Saina Ahmad alayhi salatu wasalam, Chera Bibi Sahiba, alikuwa ametokana na kijiji kinachoitwa Aina Mughla katika wilaya wa Hoshiarpur na mkoa wa Punjab. Na Hazrat Mirza Ghulam Murtaza Sahib alifariki mwaka 1876. Na mamake mpendwa alifariki mwaka 1867. Na mamake vile vile alikuwa mcha Mungu zaidi, na mkarimu sana pia, na mwenye hulka nyingi njema zilizokuwa zinampendeza na zinampendeza sana babake mzazi Hazrat Masih Maud alayhi salatu wasalam. Na Hazrat Masih pia alikuwa anampenda sana mamake. Na hiyo tabia ilitiririkia watoto pia. Inasimuliwa kwamba dada mkubwa wa Saidina Ahmad alayhi salatu wasalam pia alikuwa mcha Mungu zaidi. Na kiasi hiki kwamba alikuwa akipata kuona ndoto za ukweli. So hivyo Mungu alimjalia Saidina Hazrat Masih Maud wazazi wema na wazazi wazuri sana. Kwa hivyo familia nzima ilikuwa ni ucha Mungu. Mirza Saib alayhi salatu wasalam ametokana katika ukoo ambao ni walikuwa ni wacha Mungu watawa sana. Mashallah. Naam. Mtoto amezaliwa Kadiani. Vipi jimbo la Kadiani wakati mtoto alikuwa anazaliwa? Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasalam. Naam, wakati Hazrat Mirza Ghulam alayhi salatu wasalam alipozaliwa, jimbo la Kadiani kwa hakika lilikuwa chini ya utawala wa Masingasinga. Masingasinga. Kwa sababu yeye alizaliwa tarehe 13 Februari mwaka 1835. Au katika kalenda ya mwezi ni tarehe 14 Shawal mwaka wa 1250. Sasa katika hali ya kuzaliwa kwake, tayari yeye akiwa mtoto mdogo amekuta tayari kuna utawala unaendelea wa Kalasinga. Katika hali hii basi maisha ya pale hayakuwa mazuri vile. Bali yalikuwa ni maisha ambao walipitia matatizo mengi. Lakini hata hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa ameshaahidi kumtayarisha kijana huyu, basi tunaona kwamba katika maisha yake aliweza kuonyesha hali ya ucha Mungu, utawa na utawa. Na alikuwa mtu mkarimu, mpole, mwenye busara. Alikuwa hapendi yani kucheza
katika, na watu ni hovyo hovyo, michezo isiyofaa. Na naona katika tukio fulani ya kwamba aliweza, wakati fulani alikuwa anacheza na binti ambaye alikuwa ni katika ukoo wao, na baadaye alikuja kumuoa. Na huyo akamwambia yule binti ya kwamba, naomba uniombee dua ya kwamba Mwenyezi Mungu anijalie sala. Yani awe mtu wa kusimamisha sala zake. Kwa hizo kwa utoto wake alianza kujua thamani ya sala. Yani kabisa. Mashallah. Naam. Naam. La pili katika tukio lingine ni kwamba alikuwa wakati fulani kisima fulani pembezoni tu mwa Kadiani hapo. Na akawa anahitaji kitu chake alikisahau nyumbani. Sasa pale kulikuwa na jamaa ama mzee anachunga mbuzi. Katika hali ile akamwambia, nenda ukanichukulie kile kitu na mimi nitakuangalilia mbuzi wako. Sasa katika hali ile kwa hakika yule mzee alienda. Na yeye Hazrat Masih Maud al-Islam aliendelea kulinda zile mbuzi mpaka aliporudi yule bwana. Kwa hivyo ikawa ametimiza suna ya manabii vile vile. Kwa hivyo ile fursa ya kutimiza suna ya Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam manabii wengine ilitimia wakati ule alianza kuchunga wale mbuzi. Naam, naam. Mashallah. Naam. Na pia tunaona kwamba tukio lingine ambalo linaonyesha utukufu wake. Naam. Ni kwamba bwana Burhanuddin Maulvi anaeleza kwamba wakati fulani yeye pamoja na Sayyidna Ahmad salamu akiwa mtoto walienda mahali panaitwa mahali kumtembelea bwana mmoja ambaye pia ni wali. Wali huyu alikuwa anaitwa Ghulam Rasul. Naam. Na bwana Ghulam Rasul akawa na mazungumzo na hawa, na katika yale mazungumzo bwana Ghulam Rasul ambaye alikuwa ni mtu wa karama nyingi na ni mtawa sana, akasema kwamba huku anampapasa yule kijana kwa mahaba sana, yani Mirza Sahib. Mirza Sahib. Naam. Akamwambia ya kwamba katika zama hizi kama kungekuwa na nabii, basi huyu mtoto angekuwa nabii. Kwa hivyo watu watawa pia waliona alipokuwa bado mdogo ya kuwa huyu atakuwa mcha Mungu mpaka afikie unabii akiwa bado mtoto. Ile ucha Mungu wake ulikuwa ni wa hali wa juu akiwa bado mtoto. Mashallah. Naam, vipi anakuwa, ujana wake ulikuwa vipi? Jazakallah. Naam. Kwa hili swali, na ningechangia kwanza kwamba katika ile hikma ya Mwenyezi Mungu kwamba hawakuweza kurudishiwa vile vijiji walivyokuwa kitawala hapo awali. Naam. Hikma inayoonekana na imeelezwa katika vitabu vya Jamati ni kwamba Mungu alikuwa anataka amjalie Masihi Maud alayhi salatu wasalam ufalme wa mbingu, ufalme wa kiroho. Naam. Na mbele ya ufalme wa kiroho, ufalme wa dunia una maana gani? Haina maana. Haina maana. Halafu tunaona kwamba zile dalili za ucha Mungu zikaanza kudhihirika mwanzo mwanzo. Mwanzo mwanzo. Na hapo kabisa kabisa alifanana na Mtume Mtukufu sallallahu alayhi wasallam. Sasa hizo tabia alikuwa nazo, na tena katika kupata ile elimu ya kidunia. Naam. Pia hizo fadhili za Mungu zikawa pamoja naye. Naam. Tunakuta kwamba Mirza Hazrat Masih Maud alayhi salatu wasalam, mwalimu wake wa kwanza alikuwa anaitwa Fazl Ilahi, bwana Fazl Ilahi sahib, ambaye alikuwa ni mkazi wa Kadia. Na alikuwa ametokana na dhehebu la wa Hanafi. Halafu baadaye akaja mwalimu mwingine aliyemfundisha, alikuwa ametokana na wilaya wa Gujranwala. Naam. Na eneo la Ferozpur. Alikuwa anaitwa Fazl Ahmad. Naam. Fazl Ahmad. Tena Fazl. Kwa hivyo huyu anaitwa pia Fazl. Fazl. So ni Fazl baada ya Fazl. Fazl. Sasa hizi ni fadhili za Mwenyezi Mungu zaendelea pamoja. Na Hazrat Musa ameeleza hayo kwamba inaonyesha kwamba hata hizo elimu za kidunia pia nilizipokea kutokana na fadhili za Mwenyezi Mungu. Za Mwenyezi Mungu. Tena baadaye kuna mwingine ambaye alikuwa anaitwa Ghulam Ali Shah Sahib, ambaye alikuwa ametokana na dhehebu la Kishia. Yeye pia alimfundisha matibabu na elimu zingine za kidunia. Na lakini tufahamu hapa, hiyo tofauti lazima ikumbukwe kwamba hizi elimu ambazo alifundishwa Hazrat Masih Maud alayhi salatu wasalam zilikuwa zile za kimsingi. Lugha ya Kiarabu, ya Kiajemi, kuandika na kusoma na kufahamu, tena matibabu, elimu ya matibabu na elimu zingine za msingi. Naam. Lakini ile elimu ya kina bila shaka zilitokana na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu. Na hizi ni suna za manabii wa Mwenyezi Mungu kwamba elimu vitu vya kawaida wanafundishwa. Naam. Na kwa hivyo unasema ya kuwa ile shutuma ambayo watu wanaleta ya kuwa mitume wanafundishwa na Mwenyezi Mungu. Na hapa tunaona ya kuwa hawa Mirza Sahib alikuwa na walimu wake watatu.
Na umetueleza ya kuwa elimu ya kina ni ile ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inavunja ile hoja ya shutuma ya watu wengine. Jazakallah. Asante sana. Mashallah. Kenye nimefurahia ni kule kueleza ya kuwa Mwenyezi Mungu anampatia fadhili baada ya fadhili. Hata walimu wake wanaitwa fadhil. Alhamdulillah. Asante sana. Na vipi ujana wake, utawa wake wakati alikuwa bado kijana? Asante sana. Naam. Utawa wake naam, na ujana wake kwa hakika ulikuwa ni ujana ambao waelezaji tofauti tofauti wameeleza kwamba huyu kijana alikuwa ni kijana mtawa sana. Naam. Na hasa alipenda kabisa kujiepusha na mambo maovu. Naam. Na tunaona katika hata katika ujana wake wakati alianza kuwa na yani kupevuka ni kwamba yeye alikuwa haachani na msikiti hata kidogo. Naam. Ni mtu wa kuswali sana, wa kufanya istighfari sana. Na pia akawa ni mtu ambaye hana malalamishi na watu. Kwa hivyo maisha yake ya awali ya ujana ulikuwa anakaa msikitini sana. Sana mpaka kiasi hichi kwamba kuna kamishna ama mawaziri fulani wanapomtembelea babake mzazi huwa wanamuuliza, tunaona tu kila tukitembelea tunapata kijana wako mkubwa. Yule Mirza Sultana. Na sasa huna mtoto mwingine? Naam. Sina maslamu akawajibu akamwambia kwamba yuko, lakini huyu ni kama bi harusi. Mara nyingi yeye anakaa msikitini, anasoma Qur'ani, anasali. Hizo ndio shughuli zake zaidi. Naam. Lakini hata hivyo acha tutamwita. Akaitwa. Naam. Wakati anakuja alikuwa ana haya na anaweka mkono wake wa kushoto kwa kufunika mdomoni kwake. Na sasa babake anasema si unamuona? Ndio huyu. Naona. Anasema sasa kwa kikwao kule mtu anayekaa katika utawa namna ile anakuwa anaitwa masitar. Masitar. Yani mtu ambaye anapenda kukaa msikitini sana. Naam. Hata ilifikia wakati babake mzazi anamwambia kwamba ukiendelea katika hali hii ni kwamba wewe utakuja kuwa ni kama imamu wa msikiti, wewe unaongoza watu. Naam. Na utapata tu kupewa kama man 10 kila mwezi ikustiri katika maisha yako. Naam, hiyo ni pesa kidogo sana katika ile rupia. Sasa Sina Ahmad al-Islam katika pia hali ya ujana wake tunaona kwamba alikuwa ni mtu ambaye alipofanya kazi si alkoti. Naam. Aliweza wakati fulani kusema kwamba kazi ya kuajiriwa ni kama gereza. Kwa sababu anasema ni gereza kwa sababu amewaona wanaofanya kazi katika za kuajiriwa wengi huwa hawatekelezi amri za Mwenyezi Mungu. Naam. Sala hawatekelezi, saumu hawafungi, zaka hawatoi na pia wanapupa tu ya kutafuta mali. Naam, kwa hivyo iwe ni halali au ni haramu. Haramu. Wao ndio wanataka. Naam. Kwa hivyo wakasema hii ni kama gereza. Kwa hivyo yalielewa ya kuwa maisha hii ya kidunia ni kupoteza wakati wake wa kuhudumia Mwenyezi Mungu. Naam. Naam. Sheikh Saib, asante sana. Naam, vipi hali ya huduma yake katika dini ya Kiislamu? Alipenda Islamu sana. Vipi hali ya huduma zake? Ilikuwa hali nyingine ambayo inafanana na Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Katika hulka zake, tabia zake, alifanana na Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Inasimuliwa kwamba alipoenda Sialkot sawa na amri ya babake kwenda kutafuta riziki. Alipomaliza tu zile shughuli zake za kidunia ambazo ni muhimu ukiwa umeajiriwa. Alikuwa anashughulika na maombi na sala na ibada na kusoma Qur'ani tukufu. Naam. Na kufikiri na kuzama katika maana zile zo ndani za Qur'ani tukufu. Na kumuomba Mungu amfundishe. Naam. Ili aweze akatetea dini tukufu ya Kiislamu. Na kikazi alikuwa anafanya nini katika utetezi wa dini tukufu ya Kiislamu na huduma ya dini tukufu ya Kiislamu? Ni kwamba kufanya mijadala. Alianza kufanya mijadala akiwa bado alikuwa ameshajaliwa hiyo elimu alhamdulillah na Mwenyezi Mungu na zile bidii na juhudi zake alizokuwa nazo pia. Kwamba alikuwa anafanya mijadala na wale mapadri wa Kikristo. Naam. Na wao walipokuwa wanahojiana naye walikuwa wanaona ile elimu yake. Naam. Na ule upendo wake. Kiasi hiki kwamba wengine walikuwa wanapata athari kubwa sana. Na walikuwa wanasema huyu si mtu wa kawaida. Wa kawaida. Na hiyo ule upendo wake kwa kuihami na kuitetea na kuilinda dini tukufu ya Kiislamu ilianza kudhihirika papo hapo. Mashallah, mashallah. Asanteni sana kwa hii mafundisho mazuri sana matakatifu.
katika maisha ya mwanzilishi wa jumuiya wa Islamu wa Ahmadiyya. Naam, Sheikh Saib. Naam. Na Kadiani imo India, si ndio? Naam. India ilikuwaje wakati wa madhehebu wengi walikuwa Wakristo, Maarya Samaj? Unaweza tueleza kidogo kuhusu eneo la India? Naam. Kwa hakika eneo la India lilikuwa limetawaliwa na Waingereza. Naam. Hiyo ni kama nilivyosema hapo mwanzoni, katika mwaka wa 1849. Mm-hmm. Walikuwa wameshatawala India. Naam. Sasa wakawa wana mpango wa kuwabatiza watu wote wa India. Mm-hmm. Na hii ilisababishwa na uasi uliofanyika katika mwaka wa 1857. Mm. Sasa uasi ule ulipofanyika, viongozi wakaona, wakafikiria njia ya kumaliza huu uasi itakuwa ni nini. Mm-hmm. Wakaamua kwamba kuwabatiza watu wote, tufanye mbinu za kuwabatiza hawa watu. Waislamu pia wabatizwe ili wabatizwe wawe wa Kristo. Yani India zima iwe Ukristo. Wawe wa Kristo. Naam. Na hiyo ndio ilikuwa mbinu yao kwamba wataweza kuitawala jimbo la India kwa urahisi. Sasa Uingereza ikafanya mikakati, ikaanza kutuma wabunge kutoka parliament yao, kina Nicholas, wakaja mpaka yule bwana ambaye alikuwa anaitwa Ugles, ambaye pia alikuja na wakatuma ujumbe pamoja na mkuu wa makasisi ama mkuu wa anaitwa Archbishop wa Canterbury. Sasa huyu alipokuja naye akaweka kikao. Na wakasema sasa bendera ya Ukristo ya Masihi Isa itapeperushwa India kote. Na wakasema kila Mkristo mpya anayejiunga na Ukristo basi asizembee katika kazi hii. Na wakifanya hivyo basi watapata fadhila kutoka katika utawala wa Uingereza, yani empire. Sasa baada ya hapo hawakujua mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo walifaulu ama hawakufaulu? Hawakuweza kufaulu. Hawakufaulu kabisa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa tayari ameshamtayarisha Masihi wake wa zama hizi za mwisho. Naam. Kwamba yule ndo atakuja kuvunja msalaba. Kwa hivyo yeye alikuwa amekuja kuvunja msalaba sawa na utabiri. Sawa na utabiri. Na akauvunja huu msalaba kwa hoja na dalili. Asante sana Sheikh Saib. Muda hautaturuhusu, najua mna mengi sana ya kutufundisha kutokana na mafundisho mazuri ya maisha matakatifu ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam. Nawapongeza sana, shukrani kwa kufika. Na pia tutawaita tena, nitawaita ili muweze kuja kuwafundisha katika kipindi kijacho inshallah. Karibuni. Naam, watazamaji wapendwa, asanteni sana nanyi kwa kutusikiliza. Mafundisho mazuri kutoka mashehe wa Kiahmadia wanatufundisha maisha matakatifu ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam, mwanzilishi wa jumuiya wa Islamu wa Ahmadia. Kuna watu wengi sana wana maswali kuhusu maisha yake ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam. Ninawahakikishia ya kuwa hao mashehe watawajibu maswali hayo ambayo mnamo akilini mwenu. Naam, muda hautaturuhusu kuendelea siku ya leo. Inshallah katika kipindi kingine inshallah tutakutana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ro masih waqt ke thi jinki intizar rah takte jinki karodon hi mar gaye.